Broiler ni kuku ambao hufugwa kwa ajili ya nyama. Wanakuwa kwa haraka na kufikia ukomavu wakiwa na umri wa wiki 4 hadi 6, ambapo huingizwa sokoni kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Soko la broiler linakuwa siku baada ya siku kwa sababu ya ongezeko la mahitaji ya nyama nyeupe kwenye maeneo mbalimbali ya miji, mitaa na vijiji. Sasa leo nimekuandalia mbinu 6 za ufugaji wa broiler wenye mafanikio. Stay tuned. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya Changamkia Fursa kwa kubonyeza button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare video hizi ili tuwafikie watu wengi ambao wana interest za ufugaji wa kuku. Ufugaji wa kuku wa nyama, yani hawa broiler, una riski kubwa sana. Yani kuna uwezo mkubwa wa kupata hasara, lakini pia kuna uwezo mkubwa wa kupata faida kubwa kama misingi ya ufugaji bora wa hawa kuku itazingatiwa. Ndio maana Changamkia Fursa imekuja na mbinu 6 ambazo mfugaji ukizisimamia zitakupelekea kupata mafanikio kupitia ufugaji wa kuku hawa wa nyama broilers. Mbinu hizo ni kama zifuatazo. 1. Soko. Kabla haujaanza ufugaji wa broiler, ni muhimu kulifahamu soko, kwa sababu broiler ni kuku ambao huchukua muda mfupi bandani na wanakula usiku na mchana. Usipowatoa mapema, watakula faida yote na watakuacha mikono mitupu. Ni muhimu sana kutafuta soko kabla ya kuanza ufugaji wa hawa kuku wa nyama. Na unapokuwa unatafuta soko, ni muhimu pia kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza, ujue utawauza wapi hao kuku wako. Pili, ujue hao kuku wananunuliwa wakiwa na uzito gani. Na mara nyingi broiler ananunuliwa akiwa amefikisha uzito wa kilo 1.5 mpaka kilo 2. Tatu, wananunuliwa kwa bei gani wanapokuwa wamefikisha uzito huo. Kufanya utafiti wa haya yote itakusaidia kufanya mahesabu na kujua gharama za uendeshaji wa huo mradi, lakini baada ya hapo utoe faida utakayokuwa umeipata baada ya kuuza kile ambacho umekiandaa. Kwa hiyo mbinu ya kwanza ni soko. Ni muhimu sana kuzingatia, usianze ufugaji wa kuku wa nyama kabla haujalifahamu soko. Mbinu ya pili ni setting ya banda. Banda ni sehemu muhimu sana kwenye ufugaji wa kuku wa aina yoyote ile. Iwe ni kuku wa kisasa, kuku wa kienyeji au kuku chotara. Banda la kuku wa nyama linatakiwa kuzingatia sana mzunguko wa hewa. Na baadhi ya mambo ni muhimu sana kuyaangalia kwenye ujenzi wa banda, japo tumeyazungumzia mambo mengi ambayo yanakufanya ulijenge banda bora. 1. Zingatia ukubwa wa banda unaoendana na idadi ya kuku, na hili nimelizungumzia sana. Kwenye square mita 1 ya eneo la banda hawatakiwi kuzidi kuku 10. Lakini pia zingatia upana na urefu, hasa kimo cha banda. Kimo cha banda ni kitu cha kuzingatia sana, maana kitafanya ule mzunguko niliozungumzia awali uwe ni katika hali ya kawaida. Banda linatakiwa kuwa na kimo kisichopungua futi 8 na kisichozidi futi 12, kuanzia kwenye ground mpaka kwenye paa. Futi 3 za chini zinatakiwa zizibwe, na futi 1 ya juu pia inatakiwa izibwe. Lakini huu hapa katikati kwenye futi ambazo nimeziacha kulingana na banda ambalo utakuwa umelijenga lina kimo gani, hapa katikati unatakiwa kuweka wavu, either ni wire mesh au chicken wire au monkey wire, kwa ajili ya kuruhusu ule mzunguko wa hewa nilikuwa nikizungumzia. Lakini pia kwa sababu majira huwa yanakuja tofauti tofauti, baridi, joto, unatakiwa uandae nylons utakazokuwa unazivisha wakati wa baridi na wakati wa uleaji wa vifaranga, na kuzipandisha kulingana na joto la mazingira unavyolisikia. Kitu kingine cha kuzingatia katika banda ni vifaa muhimu ndani ya banda, ikiwa ni vyanzo vya joto na kifaa cha kupimia joto,
bruda kwa ajili ya kuzuia joto lisipotee, na mzani ili kupima uzito wa kuku. Kumbuka hawa kuku wanauzwa kulingana na uzito wao. Kwa mzani ni kitu cha muhimu sana cha kuzingatia katika ufugaji wa kuku wa nyama. Mbinu ya tatu ni kuandaa bajeti ya fedha pamoja na vyanzo vya hiyo fedha na kupatikana. Hii ni kitu sensitive sana kwenye ufugaji pia wa kuku wa nyama. Mfugaji unatakiwa kuandaa bajeti specifically kwa ajili ya uendeshaji wa huu mradi wa ufugaji wa kuku wa nyama, na bajeti ambayo haitaingiliana na matumizi yako binafsi. Katika bajeti hiyo unapaswa kujua bajeti ya chakula, kuanzia vifaranga wameingia bandani mpaka wanatoka, yani unawauza, itagharimu kiasi gani cha chakula. Na pia uandae bajeti ya vifaa vya chakula pamoja na maji. Hapo utanunua zile vifaa vya chakula ambayo ni feeders pamoja na tray, lakini pia utanunua vifaa vya maji. Maana maji na chakula ni kitu muhimu sana kwenye ufugaji wa kuku. Lakini pia utaandaa bajeti ya chanjo pamoja na antibiotics. Kuku hawa wa nyama huwa hawana chanjo nyingi sana. Zikizidi sana ni chanjo tano, kwa sababu tutaziona tutakapofikia kwenye utaratibu wa uleaji wa hawa vifaranga. Utaona ratiba yao ya chanjo. Chanjo zao ni chache na zinaisha ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo unabidi uandae bajeti yake. Kwa hiyo ukifanya hivyo utaweza kuendesha mradi wako huu bila kuanza kusita sita. Sasa hapa natakiwa kutafuta chakula cha ziada, au nitafute formula kuwachanganyia chakula? Hapana. Andaa mapema hivi vitu uweze kujua utatumia gharama ya kiasi gani. Kama utahitaji kufuga kuku wengi na bajeti hiyo hauna, punguza idadi ya kuku ili ufuge kitaalamu. Mbinu ya nne ni ingiza sasa vifaranga wako bandani. Ni baada ya kuwa umekamilisha maandalizi yote awali, umejenga banda, umeandaa budget, umetafuta soko, sasa ni muda sasa wa kuingiza wale vifaranga wako bandani, uweze kuwalea na kufikia umri wa kuwatoa wauze, uweze kupata faida yako. Lakini pia hapa kwenye kuingiza vifaranga ni muhimu sana kuzingatia ubora wa hao vifaranga. Chagua vifaranga walio bora na wenye uzito unaostahili. Hii itakusaidia kupunguza changamoto za magonjwa, lakini pia itasaidia vifaranga wako wasidumae, kwa sababu kifaranga anayezaliwa katika uzito ambao unatakiwa huwa hana changamoto za magonjwa ya ajabu ajabu. Huwa anakuwa vizuri, na utawaingiza kuanzia wanaingia mpaka wanatoka hujakutana changamoto yoyote ya magonjwa. Kitu kingine cha kuzingatia hapa baada ya kuwa umeingiza vifaranga bandani ni kufuata taratibu za uleaji wa vifaranga kwa kuzingatia joto la bandani, chakula bora, maji safi na salama muda wote, pamoja na ule mzunguko wa hewa ambao nimekuambia, aidha kwa kusoma mazingira. Sasa hivi kuna hali ya joto, pandisha zile nylon, lakini kuna hali ya baridi, shusha zile nylon ili kumaintain ile joto ambalo limo ndani ya bruda. Na pia nilikwambia thermometer ni kifaa muhimu ambacho kinatakiwa kiwemo ndani ya banda ili kukusaidia kujua joto lililomo bandani linawastahili vifaranga wale. Mbinu ya tano ni ulishaji wa chakula na maji. Ni muhimu sana kuzingatia ulishaji wa chakula na maji kwa kuku wa nyama. Ukikosea hapo, kuku wako watadumaa na kuchelewa kuingia sokoni, hivyo utawalisha kwa muda mrefu na utajikuta umetumia mpaka faida ambayo ungeipata kwa ajili ya kuwalisha hawa kuku. Ili sasa kulifanikisha hili la ulishaji wa chakula na maji, ni muhimu kuzingatia mpangilio wa vifaa vya chakula pamoja na maji bandani kwako. Vifaa vya chakula na maji vinatakiwa kuwa katika mstari, na umbali wa mstari mmoja na mstari mwingine unatakiwa kuwa ni mita moja, lakini umbali wa kifaa kimoja na kifaa kingine unatakiwa kuwa ni sentimita 50, yani nusu mita. Lakini pia kwenye mstari wa kwanza, kifaa cha kwanza kitakuwa cha chakula, kifaa kitakachofuata kitakuwa cha maji, kitakachofuata kitakuwa chakula, kitakachofuata itakuwa ni maji kama unavyoona katika hii picha. Lakini katika mstari wa pili vifaa vyote vitakuwa ni vya chakula. Zingatia umbali wa kifaa na kifaa na mstari na mstari. Hiyo ilikuwa ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni kiasi cha chakula unachokalisha hao kuku kwa siku. Nimekuandalia jedwali kama linavyoonekana hapo. Wiki ya kwanza na ya pili hao kuku watakula broiler starter, wiki ya tatu na ya nne watakula broiler grower, na wiki ya tano au na ya sita watakula broiler finisher, then wataingia sokoni. Ukizingatia haya ambayo nimekuelezea katika video hii, utafuga kuku wako wa nyama kwa mafanikio yaliyo makubwa kabisa. Katika ufugaji wa kuku wa nyama broiler ni kuzingatia ratiba ya chanjo. Ni muhimu sana kuzingatia ratiba hii ya chanjo kama ulivyoelekezwa na wataalamu wa mifugo, au nimekuwekea jedwali hapo. Kama hauna ratiba ya kuchanjaji kuku hawa wa nyama,
Ratiba hiyo hapo inaonyesha kwamba katika umri gani unatakiwa wapewe chanjo gani, katika umri gani unatakiwa wapewe chanjo gani. Kama nilivyokuelezea awali kwamba hawa kuku chanjo zao sio nyingi sana, lakini pia kama kuku wako watazidisha wiki 4, yani ikifika wiki 4 bado hujaingiza sokoni au bado wanaonekana wadogo, ni muhimu kuwapatia chanjo ya ndui, maana ikiingia ndui itawamaliza kabisa. Sasa hizo ndo mbinu sita ambazo nilikuwa nimekuandalia wewe kama mfugaji ambaye unataka kuanza ufugaji wako wa nyama au ulishaanza ufugaji wa nyama, umekutana na changamoto mbalimbali, unakaribia kukata tamaa. Zipitie hizi mbinu alafu linganisha na kile ulichokuwa ukifanya. Kama kuna makosa, rekebisha, then utafuga kuku wako wa nyama kwa mafanikio. Pia ni muhimu kuzingatia yafuatayo. Nunua vifaranga bora. Kila wiki wapime uzito kujua maendeleo yao. Zingatia biosecurity. Yani biosecurity ni namna ya kuwalinda kuku wako kibiolojia, kupunguza zile changamoto za magonjwa nyemelezi kwa kuandaa foot bath pale mlangoni ambao utakanyaga kabla ya kuingia, mavazi maalum kwa ajili yanayohudumia wale kuku pamoja na viatu, na usiruhusu watu kuingia hovyo bandani kwenye banda la kuku wa nyama. Hawa kuku ni sensitive sana na wanapata magonjwa kiurahisi. Lakini pia ufahamu, kwenye mambo ya kuzingatia ufahamu, biashara yoyote ina riski. Kwa ufanya biashara ukiwa unajua uwezekano wa kupata faida au hasara ni kitu cha kawaida kwenye biashara. Tukutane katika somo jingine la ufugaji wa kuku, na kwa sasa hivi sina la ziada.